Watazamaji, karibuni sana kwa kipindi hiki cha neno ambalo linaletwa kwenu na wandugu wa East Africa Revival Fellowship. Hawa ni wandugu ambao wanatoka madhehebu tofauti tofauti katika nchi yetu, na tunashirikiana pamoja baada ya kila Jumapili na siku zingine, kila mmoja wetu akisha toka katika kanisa lake. Ushirika wetu hapa Eldoret hukutana St. Paul ACK kule Kidiwa saa 8 baada ya ibada katika makanisa yetu. Hawa ni wandugu ambao wameokolewa na damu ya Yesu. Hawa ni wandugu ambao wametubu. Hawa ni wandugu ambao wametengeneza dhambi zao. Hawa ni wandugu ambao huenenda katika unyenyekevu wa maisha ya ulimwengu huu, na zaidi wakitubu na kunyenyekea na kuvunjika katika njia ya kuomba msamaha kwa lolote. Akikosewa anaomba msamaha, akikosea mwingine anaomba msamaha. Huo unyenyekevu ndiye wa wandugu hawa. Hata hapa wakati huu tumekutana kutoka makanisa na madhehebu tofauti tofauti kwa ajili ya Yesu. Karibuni na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako wakati huu tukikushukuru sana sana, tukisema ni asante kwa ajili ya muda huu ambao umetupatia kuweza kushirikiana na wapendwa ambao wanatutazama, wapendwa ambao wanatusikiza. Mungu, tunaomba uweze kutuongoza, wacha neno lako liweze kuwa msaada katika maisha yetu. Neno lako liweze kutufungua macho yetu tuweze kukuona. Neno lako liweze kufungua masikio yetu tuweze kukusikia wewe. Na mwishowe tuweze kuwa na uzima wa milele. Na tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mimi ninaye ongoza sehemu hii, ushirika wa leo. Jina langu ni John Maina Mushiri, na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru huyu Yesu kwa kunihurumia na kunirehemu. Ulikuwa ni mwaka wa 83, tarehe 27 mwezi wa 3. Nashukuru siku hiyo sana. Ni siku ambayo sitaisahau kamwe. Ni siku ambayo nilizaliwa mara ya pili, nikawa kiumbe kipya, nikatoka pale nikiwa na ushindi, nikiwa na matumaini, nikiwa kiumbe kipya, nikisema ya kale yamepita, tazama sasa nimekuwa kiumbe kipya. Bwana alinisaidia katika hiyo hali. Nilikuwa nimeteswa na huyu shetani sana, mwalimu ambaye pesa zake zilikuwa zinamalizwa na ulimwengu na raha za dunia hii. Hazikuweza kusaidia hata jamii yake, hazikuweza kunisaidia hata mimi. Mwalimu headmaster na socks moja na shati moja, hayo maisha yalikuwa magumu sana. Niliteswa sana na shetani, lakini nashukuru huyu Yesu. Tangu wakati huo ambao nimetaja, huyu Yesu amekuwa mwema, amekuwa kiongozi na amenilinda. Na hata katika kazi yangu ya ualimu alinifikisha mpaka nikastaafu, na sasa nashukuru Bwana kwa sababu ameendelea kunitumia hivyo. Basi tupate wimbo wetu ambao tutaanza
ushirika huu nao, wimbo katika nyimbo zetu, wimbo wa 130. Safari yetu gumu kwenda mbinguni, inchi ya raha tuliahidiwa. Mbele yetu kuna bahari ya Shamu, kando kando milima, nyuma adui mbaya anatufuata. Kweli tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, kweli hatutaweza kamwe na kuokoka. Kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida, safari yetu ngumu kwenda mbinguni, twadhamiriana na adui mkubwa, majina yake sitie urakilo, pepo na tufaniku, wokovu wetu kwa jina la Yesu. Kweli tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, kweli hatutaweza kamwe na kuokoka. Kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida, safari yetu gumu kwenda mbinguni, vitisho vingi na alama za damu ya mara mbili mtume na Bwana Yesu, hofu twakata tamaa, tuokokewa kila kwa Bwana Yesu. Nasi tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, hatutaweza kamwe na kuokoka. Kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida, safari yetu ngumu kwenda mbinguni, msafiri ukeshe gizani kubwa, mashaka mengi na pepo za mbisho. Kweli twaomba kuche safari ni tupate mwanga wa mbingu, nasi tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, kweli hatutaweza kamwe na kuokoka. Kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida, safari yetu ngumu vipingamizi, madhehebuni na kwa jamaa zetu, kushindana na dhambi vita vikali, Roho anena kwetu, hamjashinda hata kumwaga damu. Nasi tusipokaa ndani ya Bwana Yesu aliyekuja kutuvusha salama, kweli hatutaweza kamwe na kuokoka. Kwani merikebuni twaelea juu ya bahari ya shida, keti tukute tendeleza ye Yesu, Yesu bali mwana nendira Yesu. Basi tupate mshuhuda wa kwanza, ndugu wetu, karibu. Kute tendereza Yesu, Yesu mana mana gendiga Yesu, sa igunasiza nevasa Yesu mlokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Tukutendreza. Jina langu ni Noah Abel Tembete. Mwenye dambi mbaye Kristo aliokoa. Mwaka 2001 tarehe 13 ilikuwa January. Jumamosi saa 3 usiku hapo ndipo Bwana alinihurumia hata akaniokoa na dambi zangu zote. Bwana alinipata kama nimetenda mengi nikiwa kijana, nikiwa hata mzee, na shida hizo zote ambazo shetani alikuwa amenifunga nazo Bwana akaniokoa nazo. Aniokoa na akanifungua macho na nikaweza hata kuona sasa nuru ya ulimwengu. Bwana amenisaidia kutembea nikitubu dhambi zangu, nikitoa ushuhuda mbele za ndugu na wadada, na mahali nimeshindwa kwa kutendea mwenzangu visivyo, na muenda na kumuomba msamaha. Hata mwenzangu akitenda sio nipendeza, siwezi kungoja kwamba aje niombe msamaha. Huwa mwepesi kumuendea, tunashirikiana na namuomba msamaha. Na Bwana akimsaidia aone, basi pia anafunuliwa na tunakaa tunaenda safari moja. Bwana amenisaidia sana katika nyumba yangu, kwa maana nilikuwa natembea bila nuru. Sasa naenda nuruni. Nikitaka kutoka, nikienda nje, tunashirikiana na dada. Hata watoto wadogo, hata wajukuu wangu, naambia naenda mahali fulani na nitarudi. Nikifika huko nichelewe, huwa mwepesi kupiga simu kwa mama, dada mke wangu, naambia dada, mahala nimeenda nikaa nitachelewa. Basi yeye hujua ndugu aka mahali fulani, nikirudi basi narudi na pia kueleza vile nimetembea. Basi Mungu amekuwa mwema kwangu kwa kuniongoza kwa hiyo njia, kwa maana amenifanya kiumbe sasa kipya. Ninaweza kuona nuru, ninaweza kutembea katikati ya ndugu nikiwa huru, kwa maana shetani alikuwa ananificha wakati mwingi nisionekane katikati ya watu. Kwa maana nikitenda sio mpendeza, shetani yeye huniongoza, anasema tuende hivi, tuende hivi. Lakini kwa ajili ya wokovu wa Bwana Yesu nimeona nuru na namshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tendereza Yesu, Yesu, Yesu mana gendida Yesu, Hosanna, Hosanna na sisa nevasa Yesu Mwokozi. Basi tupate mshuhuda wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Tendereza yangu ni Captain Rose Oindi, na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu kuanzia mwaka wa 88 tarehe 28 mwezi wa 4. Ilikuwa mwendo wa usiku, tumehudhuria mkutano wa vijana, na mimi nilienda ni kwa sababu nilifurahia sana nyimbo za sifa za wapendwa wa East Africa. Kwa hivyo nilitoka nyumbani nikienda mahali pale ni kwa sababu ya nyimbo hizo. Walipokuwa wakisifu, wakiinua mikono, nilifurahi sana na nilipenda. Na nilipokuwa mahali pale, Yesu akanena na moyo wangu ya kwamba nisipokiri kwa kinywa changu kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, sitaweza kuona ufalme wake. Neno hilo likawa mzito ndani ya moyo wangu. Neno hilo likachochea imani yangu. Na nikasema ijapokuwa nimependwa na wazazi, nikitinda mimba nyumbani kwetu, ijapokuwa nimependwa na wazazi, ijapokuwa ninaandamana na mama kila wakati akienda kwa ushirika, haingenipeleka mahali. Basi nikakubali Yesu. Nikapokea Yesu. Akaniokoa. Aliponiokoa ndiposa nikaweza kujua kwamba sikustahili machoni pake. Wakati huo ndio nilijua ya kwamba nilikuwa mwenye dhambi. Wakati huo ndio nilifunuliwa dhambi zangu zote. Nikajua uongo ni mbaya. Nikajua kuwekelea wengine maneno ni mbaya. Nikajua kusingizia wengine, kutusi wengine ni mbaya. Na haingenipeleka mahali. Yesu huyu kwa huruma akanisamehe, akanisafi na damu yake, akanipatia nguvu
ya kuanza safari mpya pamoja naye. Akanifundisha kutengeneza kati yangu na wazazi, kati yangu na ndugu na dada zangu, kati yangu na marafiki wangu. Akanionyesha kutengeneza, akanionyesha kutubu, na akaniambia ya kwamba mimi ambaye nimekuokoa kwa wakati huu nitaandamana pamoja nawe. Haijalishi umri, ukimkubali Yesu anakushika mkono. Huyu Yesu alinishika mkono kwa ujana wangu, nikaona akinishika mkono, akiniongoza, akinipa nguvu ya kushuhudia wokovu wake. Nikaona akiniongoza katika ujana, ikafika wakati akanibariki na nyumba na mume. Nimezidi kumuona Yesu wapendwa. Ninafurahia amani ambayo Yesu alinipa baada ya wokovu. Ninafurahia kutosheka katika maisha baada ya kumpokea Yesu. Ninajua ya kwamba kuna ushindi nikidumu ndani ya Yesu. Ndiposa ninafurahi kushuhudia, ni kwa sababu Yesu ameendelea kutenda mema katika maisha yangu. Ninafurahia kukaa ndani ya Yesu. Ninataka kusema hata ukiwa kijana, hata ukiwa mtoto, Yesu anapokuja katika maisha yako, una amani, una ujasiri, una ushindi. Basi ninaendelea kukaa ndani ya Yesu, nikinyenyekea, nikitubu, nikiomba kila wakati anihurumie, anipe nguvu ya kushinda ulimwengu, ili siku moja nikafurahie pamoja naye. Yesu asifiwe. Tutendeleza Yesu, huruma mana geni ya Yesu, usaumuzainu na chiza nebasa Yesu mlokozi. Basi wapendwa, huo ni ushuhuda ambao tunao katika hii safari, na tunatamani sana kukaa pamoja na Yesu. Basi tujitayarishe, tusomewe neno ambalo litatuongoza wakati huu. Karibu. Tutendeleza. Mtakaye soma ni dada wenu katika Yesu Kristo Ngaruya. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa moyo wangu, na mpenda Yesu kwa sababu ya gharama aliyotoa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Niposa nikafikia uzima wa milele. Tulikutana na Yesu mwaka wa 83, na huyu Yesu ni mwema kwa sababu alikuja kutafuta na kuokoa. Akanipata mimi ambaye nilikuwa nikihangaika, nikijipa haki ya kwamba napenda kanisa, napenda neno la Mungu ati imetosha. Lakini huyu Yesu kwa huruma zake aliendelea kunitafuta. Na siku moja nikasema nitarudi ushirika nisikie hawa wandugu wanaenda kufanya nini. Ilikuwa tarehe 30 Januari mwaka huo wa 83. Nikiwa bama bado mchanga ndani ya nyumba, na hapo ndio tulipatana na Yesu. Akanieleza kwa unyenyekevu ndani ya moyo wangu, ingawa unapenda haya yote, iko moja limebaki, ambalo ni kumkiri Yesu. Nikasema hilo tu, nikasema nimekubali. Nilipokubali ndio akanifunulia dhambi. Akanionyesha hii na hii ulitenda. Hukutosheka, unasengenya, utosheki, unakaa vile Mungu apendi. Nikaona ni mimi niliyetenda. Na hata hivyo Yesu hakunikataa, nilipeleka moja kwa moja msalabani, nikatubu na akanitakasa kwa damu yake. Nikaanza safari mpya ya kwenda mbinguni. Aliniahidi uzima, na uzima ni baada ya kushinda. Kwa hivyo sijashinda, bali nakaza mwendo nikichuchumilia yaliyo mbele, taji ambayo nimeahidiwa na huyu Yesu. Ninashindana na dhambi, dunia na shetani, vita ni kali, lakini nikiwa ndani ya Yesu ninaamini mimi ni mshindi. Kwa hivyo niko katika hiyo njia ya kwenda mbinguni pamoja na wadugu hawa na wadada katika ushirika huu wa East African Revival, wa kunyenyekea na kutubu dhambi na kutengeneza na kutembea katika nuru. Kama wewe ulitolewa kwa giza, ukiingia kwa Yesu unakuwa katika nuru. Kwa hivyo nafuata hiyo nuru paka nifike mbinguni kwa Baba. Neno letu ambalo Mungu ametupa siku ya leo
itatoka katika kitabu cha Zaburi 27. Tutaanza kusoma haya ya kwanza na kumalizia. Nitaanza kusoma. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni muogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya walipo nikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikoa wakaanguka. Jeshi lijapo jipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita, lijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo dilo nitakalo litafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaruni mwake. Muradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba naam, nitamhimidi Bwana. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu inalia, unifadhili, unijibu. Uliposema, nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache. Ee Mungu wa wokovu wangu, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Usinitie katika nia ya watezi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, na umgoje Bwana. Tukute tembeleza Yesu, Yesu mwana mana gendina Yesu, Siza neva za Yesu Mlokozi. Basi tuataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha mnenaji siku hii ya leo. Na najua watazamaji mnao tusikiza mtabarikiwa sana na neno hili la Bwana. Tukute tembeleza Yesu, Yesu Diga Yesu, Omsai Gunasiza Nevasa Yesu Mlokozi, Nevasa Kristo wapendwa, na msalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Hamjambo. Nafurahia Yesu siku ya leo kwa kutupa nafasi hii ya kusikia neno lake la kutiana nguvu, kwa sababu Bwana anatupenda. Siku ya leo, watu wa Mungu, mimi ninaitwa Joseph Modhali, mwenye dhambi ambao Kristo amesamehe dhambi zake.
Niliokoka mwaka wa 80, likuwa Januari 1, nikiwa mwana kijana ambaye alikuwa kanisani, na sikuwa nimepea Yesu roho yangu na maisha yangu. Nafurahia sana Yesu kwa kuniokoa nikiwa kijana, kwa sababu mimi nilikuwa natamani sana waokofu, kuangalia vile ambavyo wanakaa vizuri na vile ambavyo wamebarikiwa. Lakini ujinga ambayo nilikuwa nao ni kwa sababu nilikuwa naambia Mungu, mimi nitaokoka tu, lakini wakati nitakapokuwa mzee. Mungu mwenyewe aliniita, kaniambia, unapoteza wakati, amka umtumikie Yesu, amka uokoke, kwa sababu kulikuwa usiku. Mimi nikasikia sauti, nikafikiri ni mtu ananiita kutoka nje, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni sauti ya Yesu. Alinikuta nikiwa mtu muongo, nilikuwa mjanja kwa wazazi. Umekuwa wapi? Sio mahali. Umefanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Sio kitu. Na kudanganya danganya wazazi, kuibaiba pesa kidogo. Na yote Yesu akanisamehe. Kwa hivyo mimi ni mshuhuda ya kwamba Yesu huokoa na hudumisha, kwa sababu baada ya kuniokoa aliniingisha katika ushirika wa wandugu na wadada ambao walinilea kiroho, mpaka nikiwa katika ushirika huo Kristo akaniita niwe mchungaji. Kwa hivyo najivunia wema wa Bwana na namsifu Bwana kwa sababu ananipenda. Katikati ya mambo hayo yote nimeona ushindi. Wakati nina mazito napeleka kwa Bwana. Bwana ameendelea kuniongoza hatua moja hadi hatua ile ingine. Akanipa dada na watoto wane, na tunasifu Bwana. Akaendelea kutubariki na kutuongoza, kwa sababu kwa Kristo kuna baraka nyingi na kuna neema nyingi. Kwa hivyo siku ya leo nasimama kusifu wema wa Bwana. Nasimama kuinua wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, tuingie katika neno ambalo Bwana ametupa litusaidie. Neno la Mungu linatuambia kwamba usife moyo, kuwa mtu mwenye moyo thabiti na uwe na matumaini. Daudi mtumishi wa Mungu katika Zaburi 27 mstari wa 13 na 14 akasema, pasipokuwa nimekuwa nimemtumainia Bwana, ningekuwa nimepoteza matumaini. Pasipokuwa ninaangalia wema ule ambayo Bwana atanipa, ningekuwa nimepoteza matumaini. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wakati huu ni wakati mgumu, wakati wa COVID-19, wakati tuna mvua kubwa ambao ina maporomoko, ambayo mvua hiyo inafurika mpaka inatoa watu kwao. Watu wengi wamepoteza mazao ya shamba na wanyama. Watu wengi wamepoteza kazi. Na kwa sababu ya COVID-19 tuko na wasiwasi. Je, ugonjwa huu utanipata? Hata wale wagonjwa hawajui kama watakufa. Lakini neno hili ni la kukutia matumaini, mtu wa Mungu, mahali pale ulipo, ya kwamba Daudi akasema, kama singekuwa nimemwamini Mungu ningekufa moyo. Na wewe endelea kumwamini Mungu na kumtumainia, kwa sababu yeye ndio mwenye kufufua na yeye ndio mwenye kutupa. Kwa hivyo hata wakati huu mafuriko yatakuwa nyuma yetu, hata ugonjwa huu wa corona utakuwa nyuma yetu, kwa sababu Kristo ana uwezo. Daudi ni mmoja wa majemadari wakubwa wa imani. Naye pia nitazungumza juu ya jemadari mwingine ambaye ni Paul, mtumishi wa Mungu. Kama vile mnavyojua mtumishi wa Mungu Paul, wakati hajaokoka alikuwa anadhihaki kanisa la Bwana. Lakini wakati alipookoka, wale watu ambao walikuwa marafiki zake wakawa maadui.
Na Paul akawa mtu wa kudhihakiwa na kupata shida nyingi na dhiki nyingi kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini tunatiwa nguvu na huyo mtumishi wa Mungu Paul kwa sababu wakati alipokuwa na shida na dhiki kama tulizo nazo wakati huu ndio yeye alipata nguvu. Kwa hivyo wewe mtumishi wa Mungu pamoja nami wakati huu wa COVID-19 ni wakati wa kujitia nguvu. Tumeambiwa tukae nyumbani ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Ni mzuri sana kutii. Lakini wakati wewe uko nyumbani, fanya tafuta jambo ambalo utafanya kwa sababu ya kumsifu Mungu. Ujaribu kutafuta jambo ambalo litasaidia watu wengine ambao watasifu Mungu kwa sababu yako. Kwa sababu mtumishi wa Mungu katika Wafilipi 1:12-14 tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba hata wakati yeye ako jela anafurahi. Kwa sababu alikuwa jela miaka miwili. Na wakati huo alipokuwa jela miaka miwili aliandika vitabu vine kwa Wakristo. Kwa hivyo yeye hakukaa tu. Yeye aliandika kitabu cha Wafilipi, akaandika kitabu cha Waefeso, akaandika kitabu cha Wakolosai, akaandika kitabu cha Filemoni akiwa mafungoni. Kwa hivyo na wewe mtu wa Mungu pamoja nami, tuna la kufanya wakati huu mgumu. Tufanyie Mungu kazi na tusife moyo. Watu wa Mungu, kama vile ambavyo Paul mtumishi wa Mungu, uhuru wake ulikuwa umefinywa sana, umegandamizwa. Na sisi corona imegandamiza uhuru wetu. Lakini watu wa Mungu, hata kama kanisa imefungwa, hata kama kazi zimeendelea kudidimia, tumtumainie Kristo. Bwana asifiwe. Na kama hata kama watu wengine ni wagonjwa, tumtumainie Kristo. Kuwa mgonjwa sio kusema utakufa. Kwa sababu Kristo ndio mwenye kuponya. Mtazamie Kristo kwa sababu yeye atakuponya, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu mahali ambapo uliko. Na ni muhimu kusema kama vile ambavyo Paul alivyosema katika Corinthians 2 Corinthians 4:8. Alisema ya kwamba tunafinywa, tunasukumwa, lakini hatuwezi kufa moyo. Ndugu yangu usikufe moyo. Dada yangu usikufe moyo. Kwa sababu hata tufinywe na corona, hata tufinywe na maporomoko hayo yanaporomoka, hata kazi iende chini, tusife moyo. Ni wakati wa kuinuka na kujitia nguvu na kumuongoja Kristo. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo ni muhimu, watu wa Mungu, tukumbuke wema wa Mungu. Mahali umefika ni Kristo. Na mahali ambapo kesho utakapofika ni Kristo. Kristo ni mwema siku zote. Na wema wake unashinda mambo yote katika dunia hii. Kumbuka mtu wa Mungu, ya kwamba Mungu ana jawabu ya kila shida. Mungu ana msaada wetu. Kwa hivyo mradi tu turudi kwa Kristo, na yeye atatusaidia. Bwana asifiwe. Hata ingawa tulishindwa jana, yeye hahesabu kushindwa kwetu. Kwa sababu yeye ni mwingi wa neema, na yeye ni mwingi wa huruma. Kushindwa kwetu jana, tupeleke kwa Kristo. Tutubu dhambi zetu kwa Kristo, na yeye atatuinua. Kwa sababu yeye anakumbuka damu yake iliyomwagika msalabani. Anakumbuka huruma yake na ahadi yake ambaye alituahidi sisi tangu zamani. Jambo lingine ambayo ni muhimu sana, watu wa Mungu, ni ya kwamba baada ya gharika mto utakoma. Baada ya shida hizi zitakuwa nyuma yetu. Hivi karibuni tuendelee kumtumainia Mungu. Kwa hivyo usikufe na shida yako.
Mahali ambapo wewe una shida, tafuta njia ambaye Mungu anaweza kukusaidia. Na kwa sababu Mungu hutengeneza njia jangwani, hata hiyo shida yako inaweza kuwa solved. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, mtumainie Mungu katika kila jambo ambalo. Tuna makanisa karibu na sisi. Tafuta watumishi wa Mungu ambayo wanafanya kazi karibu na wewe. Mwambie shida yako na mahitaji ambaye wewe uliye nayo. Bwana asifiwe. Rafiki zangu, pia kumbukeni ya kwamba yeye ambaye alianzisha kazi nzuri ndani yako ni yeye atakuja kuimaliza. Kwa hivyo usikuje kuimaliza. Wakati huu watu wamekasirika sana, na wengine wamekufa karibu kufa moyo, hata wengine wanafikiria kujinyonga. Kazi nzuri ambaye iko ndani yako ni Kristo atakuja kuimaliza. Na wewe usifikiri unaweza kumaliza kazi ya Mungu kwa kujiua mwenyewe ama kumfanya yule mwingine vibaya. Ongoja Kristo. Kwa sababu Kristo ana jawabu na Kristo ana msaada wako. Jambo muhimu ambao ningependa kukuambia ndugu yangu na dada yangu ni ya kwamba serikali inatuongoza ikituambia tujitunge na ugonjwa huu. Kwa sababu ugonjwa huu unaua na hauna dawa. Kwa hivyo na wewe usiende tu ukajiingiza kwa kama mtu ambaye hana macho. Tii amri ambao tumepewa. Tumeambiwa ya kwamba ukiwa katika public, tumia face mask. Nawa mikono kwa maji ya mfereji na utumie sabuni. Keep distance. Watu wa Mungu, jambo hilo si la msaha. Ni jambo muhimu sisi zote kutii. Kwa sababu litatusaidia kuepuka janga hili. Pia kwenye maji na maporomoko, watu wa Mungu, usiende kuonyeshana ujasiri wako wa kuogelea. Wachana na maji. Kwa sababu watu wengi wamekufa na hawanahitajika katika dunia hii. Tafadhali watu wa Mungu, tuweze kutii maagizo ambayo tunaagizwa na serikali, hata na watoto mtii maagizo ambayo mnapewa na wazazi wenu. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana watu wa Mungu, ambao ni muhimu kwa Wakristo wakati huu, ni wakati wa kutubu dhambi zetu. Kwa sababu hatuwezi kupata mambo makubwa namna hii hivi bure. Tuangalie kibinafsi, tuangalie kikanisa, tuangalie kitaifa, ni mahali gani ambapo tumemkosea Mungu. Na tuweze kutubu. Kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema. Atatuhurumia watu wa Mungu. Baada ya kutubu mtu wa Mungu, usikae tu kuangalia runinga. Kuwa na wakati wa kusoma neno la Mungu. Tafuta sauti ya Mungu kupitia maandiko. Mungu anataka wewe ufanye nini wakati huu uko kando na kazi yako? Wakati huu uko kando na kanisa lako? Wakati huu uko kando na watu wako? Uliza Mungu anataka wewe ufanye nini kupitia maandiko. Jambo lingine ambalo ni muhimu, ni wakati wa kupiga magoti. Kuomba. Tuwewe pezi wa kuomba sana. Na kwa sababu masikio ya Mungu yanatusikia, Mungu anaongoja maombi yako. Kwa hivyo ombea inchi, ombea serikali, ombea kanisa, ombea watu wote, na usisahau kujiombea wewe Mkristo. Katikati ya mambo hayo yote, Kristo anataka tuwe watakatifu. Tuachane na dhambi. Kwa sababu dhambi ndizo zinatutenganisha na Mungu wetu.
Jichunguze. Ni dhambi gani Kristo anakuona nayo siku ya leo? Na kwa sababu damu yake ina nguvu, inaweza kukusafisha. Tena yeye ako na nguvu, anaweza kukusimamisha imara. Na shangaa kuona watu wanawekwa katika quarantine, badala ya kutii wanaenda kufanya mambo ambayo ni machafu kule. Dunia haishi mtu wa Mungu. Na hata ikiisha, heri iishe tukiwa watu watakatifu. Kwa hivyo ogopa dhambi na ukae mbali na dhambi. Mungu akutakase. Na wewe mwenyewe ujue ni kitu gani ambacho kinakusumbua, mtu wa Mungu. Jambo lingine ambalo tunapaswa kufanya wakati huu, ambalo ni muhimu sana, ni kuwapenda watu wengine. Kama bado unabaki na unga pakiti ingine moja, mpatie yule ambaye hana. Kama una msaada yeyote ambaye unaweza kumsaidia mwingine, mugawie ndugu yako, mugawie dada yako. Na tushikane kama taifa wakati huu. Tupendane watu wa Mungu. Usiulize huyu mtu anazungumza lugha gani. Usiseme huyu mtu ni mama, ama huyu mtu ni mzee, ama huyu mtu ni kijana, kwa sababu sisi zote ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, wakati huu ni wakati wa kupendana. Ni wakati wa kutenda haki. Ni wakati wa kutafuta amani na ndugu yako na dada yako. Ni wakati wa kukaribia Mungu, watu wa Mungu. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana, watu wa Mungu, ni kuwa mwaminifu. Je, ni jukumu gani ambaye Mungu amekupa? Kuwa mwaminifu katika jukumu hilo. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu wakati wote. Na yeye anataka watu waaminifu. Pia, kama vile ambavyo neno la Mungu limetuambia, tumia wakati wako vizuri. Tumia wakati wako wa mchana na wa usiku vizuri, vile ambavyo utamtukuza Mungu na wakati wako. Kwa sababu kuna wakati utafika na hautaweza kutumia wakati huo. Kwa hivyo tumia wakati wako kwa kusifu Bwana, kwa kushukuru Mungu na kujenga ufalme wa Mungu. Na jambo lingine ambalo ni muhimu, usiwe muoga. Kuwa na nguvu katika Kristo. Na ukuwe na matumaini katika Kristo. Kristo anataka watu walie na ujasiri. Hasa ujasiri wa kutenda haki. Ujasiri wa kutenda mema. Na usiende tu kama wakati wa El Nino, tulipokuwa na El Nino. Watu wengi walikufa ati kwa sababu mali yao, ng'ombe zao, mbuzi zao zimeathirika na mvua. Wakasahau ya kwamba hata El Nino itaisha. Wengi wakakufa sana, wakakufa kiroho, wakakufa kimwili kwa sababu ya mali yao. Mungu ndio hupeana mali. Mtu mainie Mungu. Hata baada ya corona tutakuwa matajiri. Tutainuliwa na Mwenyezi Mungu. Heri imani yetu iwe namna hiyo. Lakini kusiwe mtu kama mzee mmoja mahali fulani, ng'ombe zake zilipokuwa zimegonjeka, yeye anaenda kwa kitara na hema. Akiulizwa unaumwa wapi, anasema ng'ombe yangu. Watu wa Mungu, ng'ombe ni Mungu upeana. Hata hiyo kazi ni Mungu upeana. Tunajua kwamba business nyingi sasa zimekwama. Wale wako katika transport na business aina nyingi ziko chini. Lakini watu wa Mungu, Mungu atainua. Muradi tu tuwe waaminifu. Muradi tusikie sauti ya Mungu. Na tujue ya kwamba Mungu anatupenda. Na tusikae kama watu wanaenda kufa. Sisi hatufi kwa sababu sisi ni wa Mungu. Na pia tushikane mikono.
aliye na nguvu amshike mnyonge, tuweze kufuka salama katika janga hili la corona na mambo yale mengine ambayo yanatupitia. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni wakati wa kujichunguza na ni wakati wa kutiwa nguvu. Daudi, mnajua watumishi wa Mungu, Daudi alikuwa na pesa nyingi, Daudi alikuwa na ukubwa mwingi, lakini juu ya yote alimtumainia Mungu. Nayo ndugu yangu na dada yangu, usihesabu pesa, usihesabu ukuu gani ulio nao. Simamisha Yesu na usimame pamoja na Yesu, kwa sababu Yesu anaweza kukuondolea janga ambalo ulilo nalo leo, na hata kesho atakufukisha. Kwa hivyo ni wakati wa kuwa na matumaini, watu wa Mungu. Na pia nikimalizia, ni mzuri watu kufanya exercise. Ondoka, zunguka, hata kama ni kwa shamba lako, hata kama ni kwa ploti, tengeneza misuli. Na ni mzuri kunywa maji mengi wakati huu. Na ni mzuri kukumbuka jirani na yule mtu mwingine. Na zaidi ya yote, tuombe Mungu. Kwa sababu Mungu ndio jibu ya shida zote na ndio msaada ya mambo yote. Tuombe watu wa Mungu. Mungu mtakatifu, tunainamisha nyuso zetu siku ya leo, tukitubu kwa sababu tumekukosea. Na kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na neema nyingi, tazama mtazamaji wangu, we Mungu, na usikie maombi yake. Aliye mgonjwa, Mungu, tunaomba umponye. Aliye na shida mbalimbali, Mungu, wewe unajua shida zetu zote, na una msaada wa kila moja wetu. Mungu, tunaomba utuhurumie, tuondolee janga hili la corona, Mwenyezi Mungu. Utupe nguvu ya kujua vile ambavyo hatutapatwa na ugonjwa huu. Utupe nguvu ya kutengeneza dhambi zetu na makosa yetu kwa ndugu zetu na dada zetu. Tusaidie Mungu kuwa watu waaminifu hata na wakati huu. Na tunaomba hayo kupitia jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu atubariki. Tendeleza Yesu, ayo mwana gendiga Yesu, saigu na siza nevasa Yesu mlokozi. Tukutendeleza. Tendeleza. Mtazamaji, hilo ni neno la tumaini. Tuwe na matumaini kwa sababu Yesu yuko. Basi tusimame kwa wimbo wa 98, na baada ya huo wimbo nitamuita ndugu wetu aje atumalizie kwa maombi. Haya. Kabla sijaanza kumfuata Yesu, moyo nililelewa na huzuni, nikawa mtu wa kigeugeu, mara furaha na mara machozi. Tangu nilipokoka nimekuwa mtu mwenye imani dhabiti, sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya, kinachompendeza. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Hofu imekwisha ya bahati mbaya, ya kuhangaika kati ya miungu, na kutanga-tanga nikitafuta furaha ambayo ni ubatili. Tangu nilipokoka nimekuwa mtu mwenye imani dhabiti, sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya, kinachompendeza yaka
yale yamepita yamekuwa mapya. Sasa namwimbia kwa moyo safi nikiwa kanzu mpya ya wokovu, nikimpendeza aliye mwema. Sitaki kingine kirarukacho, tangu nilipokoka nimekuwa mtu mwenye imani dhabiti. Sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya kinachompendeza. Ya kale yamepita yamekuwa mapya. Sifa nimepata kujisifu nayo, ni mwenye dhambi na nimesamehewa. Hili lanitosha mbele ya wenye kujisifu tu kwa mambo ya mwili. Tangu nilipokoka nimekuwa mtu mwenye imani dhabiti. Sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya kinachompendeza. Ya kale yamepita yamekuwa mapya. Yesu Bwana mwema, umeniweka kuwa wakili wa siri zake Mungu. Ninapotumika nipe hekima, wajaponipinga nitakutetea. Tangu nilipokoka nimekuwa mtu mwenye imani dhabiti. Sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya kinachompendeza. Ya kale yamepita yamekuwa mapya. Basi tupate atakaye tumalizia kwa maombi. Jina langu naitwa Mzee James Kirago. Yesu huyu ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Hunifurahisha sana ninapotaja Yesu aliyenitoa mbali akaniweka akanileta katika wokovu wake, baada ya mimi kukubali mwenye dhambi. Na ni sikukuu siku ile ya kuoshwa dhambi. Sikukuu hiyo ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 2 mwaka wa 70. Ndio Bwana alibadilisha maisha yangu, nikawa mfuasi wa Yesu, sio wasiri kama wengine. Yesu ni mwokozi wangu na ni mfuasi wangu, Kwa hivyo huo si kwa mshuhuda, wa shuhuda walikuwako. Nilikuja tu kwa ajili ya maombi. Na kabla ya kuomba, wakati neno lilikuwa likiendelea, kuna maneno yameniguza. Maneno yaliniguza. Iliyosomwa katika Zaburi ile tulisoma 27, mstari huo wa 13 ilisema, naamini. Imani, naamini nitauona uso wa Bwana, nitaona wema wa Bwana. Kwa hivyo mimi, hiyo imani yangu iliponitia hivyo, nikajua ya kwamba nitamuona Mungu. Katika Warumi, ambao Warumi mwenyewe Paulo aliandikia Warumi, kama wakati huu kuko na shinda hizi, Warumi na mstari wa 35 ilisema ya kwamba, ni nani atakayetutenga na upendo wa Mungu? Na akaanza kuhesabu, ikiwa ni shinda, ikiwa ni njaa, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni nini. Hakuna. Wewe mwaminifu, mwongofu wa Yesu, unayemtemegea Mungu, ambao nasema nitauona wema wa Mungu, na imani hiyo isipungue, ili ambayo tumesomewa ya kwamba nitauona uso wa Mungu. Paulo akaandika, kawaandikia Warumi. Je, ni taabu? La. Ni kukosa kazi? La. Ni njaa? La. Ni COVID? Hata COVID isikutoe katika wema wa Mungu.
isikutoe, lakini itakutoa ikiwa utatii vile tunaambiwa. Tuombe. Mtakatifu muumba wa mbingu na nchi, tunashukuru kwa mapenzi yako mema, kwa vile neno lako moja laweza kumfanya mtu kuishi. Neno hilo ambalo limepita masikioni mwetu, twaliombea Baba lifikie wengi na wandumu katika imani hii, kwa maana ukiamini utaona uso wa Mungu. Atakushindania na atatushindania. Bwana zidi kutushindania. Kuna wengi ambao wanalia na njaa, hata tunaoneshwa kwa runinga, wengine wameanza kuuza vitu vyao ili wapate chakula, wengine wanashindwa hata kuwalea watoto wao, hata wengine anachemsha mawe ili alete udanganyifu kwa watoto, wakingoja atini chakula inaiva kwa ajili ya shida hiyo. Tunawaombea Baba. Wengine ni wagonjwa, tunawaombea. Tuomba amani katika nchi yetu. Tuomba ugonjwa huu Baba utumalizie. Oh, hasira zako ambazo umemwaga ubiriti katika nchi yote dunia mzima, Baba geuka. Geuka. Tumetubu kwa ajili ya mambo yote yote. Sisi watakatifu ambao tutatubu, Bwana okoa nchi yetu kwa ajili ya maombi yetu. Tumekamilisha maombi yetu. Wasema asante kutupa kituo hiki ambacho tunaendelea kupeleka neno la Mungu. Bwana uzidi kuwabariki. Nasi tukienda nyumbani tubarikiwe nao. Na hayo ndio maombi yetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa hata milele. Amen. Watazamaji wapendwa, twashukuru kuwa pamoja nasi kwa muda huo. Najua umebarikiwa na Bwana na umepatiwa matumaini, kwa sababu neno la Bwana ni tumaini na lina nguvu. Asante sana. Tutakuwa nawe wakati mwingine, Jumapili nyingine, kwa mapenzi ya Bwana. Uzidi kubarikiwa. Asante kituo hiki kutupa nafasi hiyo, hiki cha Sayari. Najua Mungu naye atazidi kuwabariki sana katika hii kazi ya kuhudumia roho za watu. Endeleza.